Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wetu wa kanisa ambao tunawaheshimu sana, na hii kanisa ni kanisa langu. Sasa niko na miti tatu. Hii ni baraka. Asanteni sana. Ati ningepatiana gani? Wanasema ati nipatiane crutches. Hii kanisa ni kanisa ambao tunaheshimu sana. Wakati ambao Pastor Kishoyan alikuwa presiding pastor hapa, na alikuwa anaishi kwa hii compound. Kuna wakati bibi yangu akiwa mwanafunzi wa shule alikuja kuishi hapa. Kwa hivyo gate zote najua, hata panya route zote za hii kanisa mimi na zielewa. Pia mshiriki Kori, tumefanya kazi na yeye, na wakati ambao tulikuwa hustlers Mbale town, Honorable Ndindi Nyoro alikuwa ananipatia gazeti na komboa badala ya kununua. Hiyo ndio ilifanya siku hizi gazeti inafungwa na pin, kwa sababu tulikuwa tunasoma tunarudisha tunasema ameshindwa kuuza. Lakini za zingine tulikuwa tumeandika ndani, ndio wakajua hiyo siri, wakakuwa anaweka pin. Kwa hivyo hiyo pin ilewa kwa sababu ya ukora yako, sio yangu. Your Excellency Honorable Ndindi Nyoro, I've said Your Excellency because Habakkuk 2:2-3 inasema, write your vision in plain tablets so that hata mtu mwenye anakimbia ataweza ona. Leo hii Your Excellency Ndindi Nyoro, I've written the vision in plain tablets. Na plain tablets wa kisasa ni social media. Na kwa sababu wako hapa, andikeni hiyo, mtaniuliza in future. Your Excellency the Governor of Narok, ambao tunamheshimu sana, mchapa kazi. Your Excellency the Deputy Governor, Honorable Rebecca Tongei, Ndirai Nebelebele Mua, the Women Rep of Narok County, Mama Wetu, mwenye ame break all the breakable ceilings. She was the first councillor elected in Narok County. Na hata saizi hatujapata MCA. She is the first single constituency member of parliament who is a female, mwenye ameelektiwa huku Narok. Tunakupenda sana. Tunakuheshimu sana. Na kwa hiyo nasema Happy Mother's Day. Rafiki yangu Honorable Ketela yule ndutu ambao tumebadilika jina Gaddafi. Na unajua uwezo wa Muammar Gaddafi wa kuunganisha Afrika mzima. Huyu ndiye angekuwa running mate yake. Alipelekanga Maasai Council of Elders. Wakaenda kufalishwa Engela Ender. Na akafalishwa ngozi ya chui. Ulipeleka aje mpaka huko? Anyway, sitaki kusema kwa sababu KWS wataweza kuwa around. Huyu mtu ni mtu wa maana sana. Kama Gaddafi angekuwa bado, angekuwa the President of the United States of Africa, na vice wake ingekuwa ni Gaddafi Ketela yule ndutu. Rafiki wangu wa karibu sana, Torotich Timothy TT, asante sana kwa kura ambao ulinipatia. Nashukuru sana. Na karibu Narok. MCS ambao wako hapa, Lea na Ikana Indimama, CEOs, wafanyikazi wa serikali, Honorable Hitman, na nyinyi wote amjambo. Mimi maneno yangu ni mawili tu. Ya kwanza, the bold steps taken by William Ruto were very unpopular, lakini kwa saa hizi they are bearing fruits. Na ndio sababu unga imeshuka kutoka 230 mpaka 130. Dola imeshuka kutoka 160 saa hizi iko 130. Although inaniumiza mimi kwa sababu najua sisi East Africa tunalipwa na dola. Sasa mshahara yangu imeenda chini kidogo. Na pia mafuta ya magari imeteremka kutoka 220 saa hizi iko 190. Kwa hivyo those bold and popular steps ambao William Ruto amefanya, they are starting to bear fruits, and I'm sure in future they will bear more fruits and Kenya will be the economic power. In parliament. Wewe ndio unahakisha hiyo mikakati
Na unajua huyu kijana anaitwa Ndindi Nyoro ni kijana mdogo sana. Lakini alikuwa classmate wangu in the Hall of Parliament. Very sharp, very brilliant, and he understand the economy. Ndio TT alikuwa anasema saa zingine akiongea hiyo lugha yake ya uchumi. Hata mimi saa zingine nilikuwa namwambia by the way ulisema nini? Mimi nafinya, mimi napatiwa nafasi ya kuongea, sasa najifanya hiyo yote imetoka kwangu. Kwa hivyo watu walikuwa wanafikiri mimi niko very intelligent, nimesomea economy na ni kwa sababu ya hii kijana ya Kiharu. Na hii kijana ya Kiharu umesikia ndio namba moja kwa mambo ya CDF akitumia. Kiharu ndio shule ya chekechea ya wabunge. All the MPs wanaenda kusomea pale. Na ndio unaona Kitela hii aliimprove, ndio unaona Agnes ameimprove kabisa. Agnes ni mama yangu na tunamheshimu sana. Kwa hivyo, tunataka kusema ya kwamba, hiyo bold step ambao mmechukua, na kwa sababu ya venye umefanya, tunakushukuru sana, Your Excellency Ndindi Nyoro. Tumeandika hiyo maono in plain tablets, and we know itatimia. Your Excellency the Governor, najua kuna shida mingi ya barabara katika Narok. Na sio Narok peke yake. Lami imebebwa na maji. Manyumba imefungwa na maji. Highways sime kuwa flooded. Kwa hivyo hata barabara zetu za Narok pia hazijawachwa nyuma. Na hii ni disaster ambao hatuwezi avoid. Ni kwa sababu ya mvua ambao Seven. Tulipata El Nino ambao ni kidogo kuliko hii. Na katika hiyo El Nino 6 months hakuna gari. Tunafika town. Magari na kwa makoma kidogo lakini hatujafungiwa kama wakati ule mwingine. 1997 ndio nilikuwa naenda university. Nilitembea na mguu 42 kilometers with my crutches. Na saa hizi hakuna mtoto mwingine mlemavu ametembea na mguu bado magari zinafika nao. Kwa hivyo Your Excellency the Governor, tunakushukuru kwa sababu venye mmetengeneza hii mabarabara kukua na Honorable Langenes Pareyo, at least hata kama tunakuwa makoma tunapata shida kama inji zingine zote kama pale pengine zote ambao zimeafikiwa na hii mvua bado tunafika town na bado tunafanya biashara yetu na bado watoto wanaenda shule bila tatizo mingi. Kwa hivyo tunakushukuru Your Excellency the Governor kwa hayo mengi sitaki kuombewa, mimi nataka kuombewa sana lakini hii mguu. Na ndio unaona hata nimekaa strategically nimekaa behind Ndindi Nyoro kwa sababu huyu bishop ni very powerful. Anasema pokea mguu karakara ipone. Na ikipona zimi nimepoteza kazi. Kama mimi nakulianga nini? Na hata kama hii mguu yangu imekaa kombo, yako yenye imekaa straight imekupeleka wapi? Hata hii yangu imenipeleka mpaka East Africa my friend. Hiyo yako inakupeleka kutoka sitting room mpaka washroom. Sasa hii ndio mguu. As crooked as it is, it is more important than most of the hata hii ya Ndindi Nyoro ni mzuri sana. Lakini yeye alizunguka kutafuta kura, akaomba kura, akatumia pesa, akatumia gari, mimi mguu crooked nikawekelea kwa meza, nikaingia bunge tukakuwa wabunge zote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Basi nafikiri tunaendelea vizuri ijapokuwa